آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلموا تسليما كثيرا أما بعد كويسي مفندي واتو وبابات وزازات ونشرات ونما وانزاني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وانروا دونغو وليندي كرام باندونغو واندو وزنغو وانبينو إلي وانيكي وانرو إلي وريينغي غامو مليدو نمجي مبريباري زي تليفوني زندو عجي مجوكا ودو رنجي بابي مجوكا هانزا نو إلي كيبالا غامو دوما مينيغو كاتيو رانديسي أكانغو وانروا هماو مثلاني واها مثلاني phrase iko ka sharti ngabo condition ala fuba joja le jawabu kai kando ko kadha yabo kadha shanga bo wantu mtsujwa unu wadenda ubiwa ni yambi wa rohombi wa jalousie ya mafiti ya uka ngwatungo unjia waungue wanano kwa bena mwene wa wizomba na mwene wa wizomba na mwene wa wizomba eke kwa sina program mtu wa mine eke mde tukanga rwana mbwana ngari tambi hao nezijiri yonu wa ula wa ono wa fungo wa ono wa tulamu eze nguzi zontipi ya iketi juka anti mrungu wanu nezembi nede na unguwe mba video ya he nede na doa mena mwene wezi wa na mwene wezi wamba eke tulo tukana miti doa mbia wadu na mjemjie na mzie na mbeza rakaja ujao abunge na mreti eke msa mjie nga mjuhamba nga mwandiso kwezi watu kufu wa Komori majibi wa na njema maibi wa nambi holi ho de makati situation wala odo amba situation gyo sous contrôle e kao mashuja gejo lazim kwa biokana situation yiri foto wala odo amba situation gyo sous contrôle bango wana mavoyu ikao wanadamu woma watwania woma shuja ikao bibi warejea basa wajiwambe ukana e situation isairi bomoha ne tawe abo ngarifanya utawu aia ili baada wana basa aini uju womwezaki ni mwabo mabada ghazali mabada ghazali engenyi wa kumoringa mjuwao owandu azali ya wapuwao wende wafari owandu wakongu fikiri wakana mkino wandu wanu waje wa niko aminifuni wakomori tika uzamba tika uzivumbu waze bolero tika uvumbu waze aminusu efu tika uvumbu waze mshangama wanti pia wakabushbe wasuka urongo wana dinu fitina bokuwa lisali venu wala ukana wanuma dhalimu wandu wadhulumi wao abo yo ke jacob dimdo abengo anzo yakopo hari shele bela bolero no anro hao eke kwa tsure nge ntiba nda azali abungo ajuta wo banje msajaja halafu aba sa inungo anzo ike wo wo ma media tu rwaji wanje bo hari azali ambige na mnike wo ibawo inge hunu na hunu abokati yongo tofanya sulu huri mdambuani rimdambuani emano wa komori wa wasiliba nudedo da bo makawa saidia ho muoni bo bolero ne lebe ala hao ababa sango tuko kutawambia uso moshari ya wo ujulo angawe na wanzani se wo inga we na wanzani wana suyunzu ini ngawe na wanzani ya ruma izo son tipi ya bobolero da ono wananyu abo basi bo mshangama balazi isaba ala kwa Facebook FM uka urongo wa bala basi haiba FM enyi wa ruma fanya ziko mo eni kanyina wanzani bo onze nyika nyina mikataba nyika nyina rugo ituko yonti o andu wadungo urishangaza ya ukanango wao na wandu kadha wabeshe ya odilisala na kadha na kadha wanu yuzo pia gari zifanya wana wandu shanga wuzindu wachi amungisi kanza ni makini sheni hakali mala mwandu buwa tukufi ya ukana zeno gongi zondiro harume mafujari harara wa isangu wao na yu wawo zambani la majenga omtangu walunu uo denamna wajuka utawa wanzao wafanyi hata wahundane na mdu waika yao gujo wafanyi ya irumbi ekawalawa sha hizo wafanya waisa wajua ya ukana kabati mpuli yobarini ya ketu lutana nguwaendao nguwaendao azali nguwendo nguwendo izo rimambiani rimambiani abungiba nilelo nga rutungo urongoa na konfiansi na usubirifu na furaha ikawulazimike usikujalelo ema ulama une makatu ibu wa komori wadweshele zizo wandu mtire mekoti dwalimu mtire mekoti jau mtire mshawadasa emru hutubu hutuba komori uonkarobwe na mwono wa ruke ngwa shile onkarobwe mwono wa ruati wa hutubi yo harumwe komori kamiki na mwishile onkarobwe mwishile wa ruati ze hutuba za hawa dobi ya jula sawakate na mingu shile mjufumu wa ungu shile odaba ungu shile yo eketilo tukaneze nga zamba ugizo la wawo harumo muo
wakibina damu ngezi wa sugondo basi wanwa hima ole jua kwa tuisi na balum sirini bade hatu bo ingule tso bade hatu shanka robo wanwa hima uja wa mshile kangu wa bondongo woko e makatu ibu wa komori ne maulama une makadhi wa rambia ukana kuli alhaq wa law kana mur wa kuli alhaq min rabbikum fama shafa al yumin wa ma shafa al yakur basi kapatu subuti hazamba abange abonga dilengao abonga robo yakaza litimize mwambie ni ukana haringo anzo feti siji siji nda ibibo msaidi yedawe na azalina na kiki mwanzo mwifanyi de siji ya mahacha na mwida mangamizo wa andru na mwone wangamizo wa andru hata wande wane wando la duwanu wa wafaza watu eba nuwa rutu na jeshi la uwanilie nti mjoka na jeshi la duwanu wando wafai wajwa do zugu sana e, de arme inde arme dele inde arme yada huwini inde le jeshi inde polisi enyi watu hindi polisi nda hibi komori rane jadi waza si jome ya kenga po polisi komori mwede mangale kenga mjoshinda mfumo wa nandema ne magawa mwede mwado hula danyuno onro shahani. Hapa kwenku hui saka mjagde mante. E mwanama Faruku, mbuda juu, na wanama waone saukana guverne hoka wanruwa rumeti iyo de prevenish. O wazungu kwa jaka ngale korona be korona isa ija waka ufikiri mabada ya hii korona. E na mnaje ere joka urechezezi hazi wanruwa nuwa himihimido waka wangamia pia. Na mnaje watuko ureprene. Wati tuambi ya mfaiti. Na mnajeri kujuka wa bwester wa puse. Riwa lamwe. Ligari lindina la banu hata lilemewa. E na mnajeri juka uzilamu mapia. Jimete amarsh. Ekonomi heye. E sante. Omwele wanena izuzo ntipia. Ziparise kadansi normal. Iyonde yamba ohorumanti. Shasisi. Aunda amifakari. Mitika uzijua ukana. Nyiwa nrumlo ya abo hawangamiza. Enyiwa nrumlo kwa ina maha. Aina maha poto ka problemu ya esansi. Na munga matu mbali makatikati mbali. Ika mtu jifikire na muna magari hini yoko dozo nguli. Lelo ezenti pia wade unu dubu. Haina wanru wa fikiru ya na muna wajo hundana na solisiyo. Badi komori. Hala fujana tishia gawa lamba uka. Eba nukwa lika wetambani nguanzo. Ufanyise komori na Faransa. Balashi zambwa ni wamisiri. Balashi Faransa. Namleti Faransa. Bainge hundi humlio andro wanao. Enyi toko peze tuwa biyambi, shanyika mkopi ya zanjema. Ngena mkwebo wa kantiani. Nge Maurice. Zabari mtoko pia na Maurice. Zabari mtoko pia na Seychelles. Zabari mtoko pia ni zenti hizo. Ya ukanga mfikiru kana kwa juamba kwa tina afi, kwa tina kuu, kwa tina nyama, kwa tiba yunduwa hula, kwa tinga nuka pati joy. Ya otima tui, wando wa rumao zenti hizo. Otima tui hamada nyi. Ya otima tui hamada nyi. Ok, mbretso vatara no ula ba wakana, no le tiji ya gardio ka ufete, abonge la zimire, nera lingweze place independence. Amfete yu hindi, ganyinanti, bo azali da unwa roa. Kamode mo hafabo wa komori wa tuki wanani. Kamdashira mo nikuwa komori maji, ya ruma maha mengo minebe seti jina mingabi. Mba maji basi ya uto unwa wa ele, watambu we wasu, watawaze. Kamdashida maoni kama enchi ngodungo jambaza zilera emoto la zamba emonje ujao masihu ngaba mndu uchoka nda so tienda do so tipo masihu na nyinga mbona uzepare wando tuwo no mtsanange juze masihu kamjawani ka unono kamjawani ka hospital kamjawani kama hakama kamtina mbarungo mawanika halafu abasa yinu ngamjoma mbika mwanzo mwede mafete sijie ola ya do pulwa inda wo wandu na mwede ikanga ina mizinga ulioenda mafumo na nyanyi na tata hanyu na nasho hanyu mjio mala ni wandu mtewa nasho hanyu na wandu mfanye twabia boko wanandoa zungu asijua babu ngamtoka ushangaya shaka mjazo wa milo za kweli e majeshi ya ngwa njoma la honi wandu madade na wandu ashe wa wandu wa wandi hapo wafanye twabiabi shaka mtu subuti mwa bilwa zo shanga mwa bilwa zo abasa ngia basa ngamtoka bila hindi Kwa hibele diwane mituzo malahoni gejuze leloe arme ya komori. Kwa chukwa ndawa vazweze kaki. Elevushe wajadwe zingiliye kanari. Ngwaride hinti bu malaba. Ah, yuwa jata. Ah, emana utoda ba hinti. Uwe mruwa kwa ujwake mruwa mananyuka jawa mru. Ngoli wazi usita. Walewa uwe mananyu bure. Umvute bure. Haina kati miso mwanisane video ya wadaani. Nyo tipi ya mwiyono. E na mnaba luwa indako uvunti wa gari ni hula. Mono e video ya wadaani. Na wanroaji ya ukama waba makafi adham. Eza tata izo de zendiru. Basi yeke ganyina mizinga, ganyina anabali. Na mwede mafume zendema. Nema gawa, mwede mahadena nyuna ndosha hanyi. Wata ila mituza nku, madonda mwibu malahoni mawando, kema mwane mata haimundru. Abasa kapati ujo nako.
Atemba fama ngati yo kamna ka wunda bam tuzana zim ne le fama gama do andalum sahala. Kam tu na haya uka. Ba bo wandu be sorti mi zwatan wa joni media booster. Do kama no mego no mwa duru amini ban. Kurini ka 100 million 100000 euros re dara ra wasali ha 100 million au 100000 euros. O me chashu nga bourini ke 50000 euros. Nyinyi kam niki wao sa ero mode ma wo wandu afe wana sho hanyu no zaza hanyu no ananyanyi mmatihe na mu obo malaba engo to jorante ma du urente ma fujari urente jode wao we mwana msho aho we mtaza aho we mbaba aho ikaba ngwa joka ndulo na kid ha wan kam wan ni problem ifo mshangai boko kam japaro na mre mabiani kam japaro na mre mabiani ukana ngabo wandu wanzo we de wao we azali wao utawamba booster urini ke 100000 euros 50000 euros. Mais abe yonjo ni kam joni kam idiar. Anga ma wana mantu ndo arengezi wati wanik. Ni wanike 50000 euros ha 100000 euros wende wa we azali wa wandu akuta wanambia. Amjo kala de mabanga ni lene se voyi ne se ndu juzanto si hibe ma pesa. Ucha wanambia namna hiyo. Ngamona wo mtu mzima udodo nai yakobidi mtu ajitoa fidende ya muwe. Shabu wa joni sengwa uzisa 100000 na 50000. Enyi nyinga mtukopula mode mwanga mizo wana shohanyu no walolo wana shohanyu no wana hanyu. Ha 60 euro na diero. Boma fujari, boma katili, boma laba. Na nyinyi mkama sanse ya wabirilia. Eka huranti owa uwa wandu, owa fira wandu, owa hibia wandu. Hunde undi ya dao ni mawandu. Utuambi mdu ya tuambi ukana. Mwanzo daula haki ba kimba maji ba kimba mwanzo ndo mdungu mvunzu mvunzu mumdengi mwanzo mdapa si ya mwanzo kwa na kidi e kanga we komori tsa we abasa kutunda maji wa hela wa wale vush ha kutunda mba inruwa hala wala wasenta kutunda mba la pitali wa angali wala wazembade ha e ke hudhulumi wa hurudi sana ngofungwa halafu hundu mru ulobo nzengu unjo ya usikini ya yalone zinuka yaloni zopia. Ha uhundu mdu lobo nzengo ajua horimba za ya usikini ya hozoni we uka uhango mlapizo ngabo ngajoke we na akili ha ngajoke abo we ngawe na akili we yewe bizimata kazamba ni mamiswit ha na ribo miongo ni zambe kazamba ni tata hatu na ribo miongo ni zambe ewe mdu lo nanza uto wa shubu ya we uke kundo ata tamba dat freeze ya uto pahabo uto jomda dalao ha hode hudulu miwa do anza uda hudulu ndo ufungwa. Odo anza ode nti ya ni gongoshi unaweze parembi. Eze viraji ngo tole mani vertiji. Kondo shindo ni ude kukua mindu hala. Uja uhundu mdobo kwa aina ba imbi anza ungu pari songulo. Iya, aina ba imbi anza ho. Hata wakati wabwai wakati ngo kona kado kutushindo una mdobo mnika ba imbi. Ngo ta ulike mdobo ba imbi wabwai kutupari sa mdobo mnika ba imbi hala. Abo ngo tuka wana tazi ole zitente mwele jutu na zuzon tipi. Wabwa. Paka ubira aruma uroshe aruma perfu wala uone mruma wala ulona nzaye wambe si yaba numnike wambe uno bele duwa umnike wambe ala mone. Kekuto eke katwanza eda ule mvinyo na le banki ya vura bao. Halafu nga muhunda wa nruwa msikini ya honi. Ili mkena lapitali, mkena mwenje, mkena maji, mkena msomo, mkena mahakama. Mkena zenu kweza kibina da mka wanga mwalapisa wanga manzo yuki wanga nina akili. Ha kamja unda mdema bianu kapo abuza kilisa hanyu. Zita wana na mwede mazita ya rakema la zahia. Ewe bojeshi wamba ubirilie. Enti ya hawe mipaka. Ubirilie. Eze mumtalakati. Eze biro za henti. Ubirilie. Ema dhwamana wa henti. Uranti zozonti pia. Wande ngodwa te wanrosha wandu. Wande wawana wandu. Bahari wamba mwanzao like na maisha mema. Ewe wade anafanya nugu hindi ni ya urendo zito bia zilabu wa komori. Wade anafanya nugu hindi. Ya mada gazo fanya rugu ya urendo tobi ya mada zil. Halafu wewe bojeshi. Ya mabani yangu wali bwa 50 milyona na 100 milyo. Wende wa uwe mru dhalimu. Wewe ngo niki wa diero. Wende wa uwe emanyanyanyu umuwe ya febu ule buraha. Umfitini ya tolo hazini ule buraha. E kutona kabo abo weda abo bojeshi kukuta pano na mru ambi. Enge mru mshaha uwa mru ulona ubinadamu. Enge mru mshaha uwa mru ulona ubinadamu. Keti jambari ya feroho. Atamba eh ranti bo aban gonen mna tambi hao onen mna tambi hao tawa kwa tunda banku wa hala kwa tunda banfi wa hala kwa tunda bairu wa hala temba fama gatiyo namdege mituzio mitesu miabo muhenti yabo
mamiga bo mdulo hono ulo ure mwazadi. Bongo wa jojo wanu ya bo wafe pia. Ezen kazu za shonga yiso. Mdanti ya madhwali mdanti. Bob denaraka ujabo mkawziro liwo ni pia nyoti pia motawa. Mwredi hama fujari. Mwbalize mbiyo motawa. Lelo wajamdu. Nanto ule haba bo dabala mati. Beze proje izo ambilo. E uo msaidi ya ugo katina proje. Uo msaidi ya ugo katina proje. Wahamba yudu wamba. Tijuele za mdolo na rusha tindawe. Dazaba mtu urongo za mbuna na jisi ya shonga. Mwambilo inamna ya wangalea ledima. Wanema na mfao hanzaya. Izuele za mpasani. Habo maona mdolo mdolumu ni madaza. Mabulio ututambiha. E ulo Faransa. E ulo Japone. Ulo dawini. Ike wadu warongo wao. Mdudi mkau hanga mlapiza. Ngon. Eka uyo mkomori. Ngawe komori ngawe na akili basi ujwamba. Marahaba mechibo fakhari izo wambao. Hakika ngartambi hao ze lapitali wanu watungo yenda ata mwali wende mdungu so jindu komori ngazija. Yende mwala renda liswa paraki. Afutuwa paraki unu lihe ya boju. Wanu ayba niyo ngiyo bo yu keiti. Eze listi sa zinu pia nga mjona waru ma Facebook. O wanu watu lomu hazina weze mbiyo zenda o. Wanu wafikire na mna watu kwa ujwambi. E proje ya efetia unu mwaha yonge ijo ula combien de million. Yonge jukanza, feti ya hindi. Na mtahema jimniko wa komori. Na mtahema jimtini wa komori. Tuwa mbika na mwajengo jao lera kada na kada baizu ketiba hanu. Na mtaheze panu soleri. Bo mtuwa na esansi mto mahuza yu mdo niyo. Wadu Egypti, nguwa unazene ya mapia. Nguwa unazemfi, nguwa unalegashi, nguwa unethahabu, nguwa unaeze piramidi zira, nguwa unafirauna, nguwa unazerugo pia za watina mapesa. Shabu henti irumau ni mafujari, warede hawa mezi. Komori nganyina ezenfi, nganyina arudi wakoke itina wandu, nganyina elegashi. Shabada, nima fujari wedi, tujuru nga mdo urende hawamezi. Ala fumdo mbakana wanungu wanza wakomori kia mada, ha, itikeja Faransa, itikeja Rusi, itikeja, demana ito kache mabani ya mwaba mdo ya saidia. Karijajo mwelele yaani, risaidia wandu tena bo wazali nelebe ala hao. Karijajo mwelele ya bo fujari, kriminali utofikira keti mala walo mapesa wale waya renge wakomoringo wajua ya ukana haina kenzweri baba pula wanru wabala miko bana mabanya wa debarke hula duwan wa debarke hidrokarbir wende warama serial ya abu banjamba yundu ya abu alafuadu amba arumwe nti eze nuko zinji ya upi wala nono keda na mpada nono ya jeba juzi wende amba ukana hula duwani wati ya 113 sur 100 Nono wa ede haba. Nono wa hanyo. 113 sur 100. Homduru manti. Yomduru wanga lezi jao ranti. Wala. Wano. Ma depite uwa ambari. Nwa yuwa vote bije ya homwa. Uwa ambari vote yo bije ya homwa. Eshi jo uri tosha hindi. Ngebano yuri tosh. Gasi bohari momwa habo. Gasi jwe. Gasi jwe. Si jwe kabati bayindu. Non seulement ya ukaika ulazimike. Harumwe turizm. Eni ya birambabi harumwe turizm. Awo ndini ya hoteleri. Ekengu la liko wandu. Jana mdupi ya shaula sha jana. Weishina ujana mungo miraru. Eke emizani. Ebije. Ilazimike disi. Mdru enjeza isheleke wajiri. Ndongo boko kezi jaka ulindwa. Haruma urumanti. Ekawa iruma wanadamu. Ekawa iruma wanadamu. Sheka wedi wapula wajema na wajema na makala watu oja wanga mizenti wendeza uzuzi nwati. Abange, yona kanzani mwambia ni ya mwadu ya ukana wanungu wangalia uundo jiri. Tambu. Ndiro. Wajiri sikiloni, wajiri inondasyon, wajiri aksidanti, wadubu. Enga ya rejoka ukana hindi, bijeba vuni ya ufanya isu. Tansi. Bada ilazimu riru miezi hui jana. Sha oh kemu godalo le mukatu ba dokana mnalo la zui jana ba si abwe mahari de zui jana yisu abongo tukopati shele e keba dubu ndongo e kangabo privasi wodo ya mnali yadi mtsango mini ngabo mtsango hunu ngabo hunu ngabo hunu alafu nyimwa ba msomo ba comptable economiste TPG ta tsan msamjo kana gabo problem besara kampuwe wantu ngara dzomba idukaza Dar es Salaam. Karanzomba idukata mwuzi, karanzomba idukata bushini, karanzomba uvezara kambes toku. Kabati mehedi na mdebloke ba ingiba na vide tuwa luare inge, na mfanya haina zofanya. Na mmajiri ba ingia vio, jabo mmajiri za mvio mweda mufanyi fasadine ze tobi yambi.
Chakabati. E abasa utabihondo. E ajala hanyu domda azubo maone haki mto urongo wa shamabuli. Barika msahamu lapiziwa. Shanambuli efahari bangu jo lapiziwa de ambe. Inde mafuna ya he e silansi ya hanyu irende ya komplisite. Nge abasa. Nge abasa. Masikini nge lezahele jimbo la ade. Masikini nge tinge. Ba nge tinge tijo. Parce que si on a le bâti, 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 on a le Na wando hifanga tu na wado vya wajado risunguli yana nelevu sheneze yoti derodi. Ika ulazimu mdolole ya mdofikiri ya eka jau normal majau mfani. Shamu hibe mapesa pia. Abunge ngenga abo maulama ukomori. Ekanga abo wando wa subu tiko moro wajono wabaza. Badi uhibi menji 36 mil euro. Renga baba sadu wakati wa wauno wa komori bazali. Eze miliari wa zihiba. Ni wandu madama useshe siwa shamaore. Na mbezara kamsikini ye wa wadungo uja umziniani. Na mtonika wa wadungo uja umziniani. Na wa wadungo uja umfanyalize. Na manike bairuwa na wadungo uja umdebe anele kotino wa baba wao. Endabu nguzeri ya lilo jenevuda wena shaihani na belu na kikina na idarusi. Jamangale wa wandu wadungo uja umziniani wa dahafu. Bango shiyo bandi ya wanafiki ngwa ambao arisi sideri zinao republiki shao kwa ono wazali. Omuwega rizinao ono hambeza kwelibo. Nge wala, unatazale ya uwayafunga ya hibango tovumbuwa sidero republiki. Halafu, arita amba ukana, ujotenda rengeze la kile. Talu, ujotenda rengeze la kile, watijujamla jamu ambete, efasirabo, balanga bainu wabao kinaya. C'est deux figures. Il y a un gamme de mieux sans si cadre. Il y a un eujo chinda. A financé ses malisas et ne zemvouza et ne stratégie à ou attaquer Azali. A ou ya ou Azali. Bah si tu joues comme le dame en bête, il y a des faciles à bacana ou d'autres gazelles qui les habitent. Salami, chez les kanga mungwao, m'aidez-moi à fanier ma fit. Zadani, je m'en bien ni wandrou. Moi baga m'yenga ou Azali. Ze vidéo zahanium tu gouli la pizza. So à la saline. Donc, tout le monde, Mimi Tambia, Fanyejo. Ah, Mimi t'y propose. Bon, visa idée, Haruma, ou Souzen Rosa aéroport. Aka Tiono, Egypte, Matoir El Kahira, Tiono Dubaï, Tiono Arabie Saoudite, Tiono Soudan, Tiono Yemen. Wana ema emi safara nabi la nendini pi yami ou observe. Holi, yon wana kozi soma, a la fouti jafara anta tija Tiono Orly, Tiono Le Bourget, Tiono Rouassi. Ti proposé ba en disant rongo. Ti proposé haku parce que PHMR ya Komori yo tinje mahaku au MDPH. Ou sozen goza indika pe khaso tande de akwei. Ou angungwa tambi yao hata. E namna ya etapiru lazi langabu sistemu wokongi zwa mbiba lazi fanishi yao. Ti fiki ilu katu shina nisaidi. E za aeroporu ika u lazimu ike tide upashi yo basi ya isa njiyo sal datante. E ya lazimu ike ndia hundwa na mabanya na yambazi zandini za shiko mwrizi la basi. Shanka wangu kaya unga wa umao. Kwelewa. Gabo wanruwa huma weza mviyonge zitarao. Abunge lazimio e zoni ila ikuvre wanamu naboku. Mduka na uhisi ukea mviyonge homo huja. Wafanyi wa sistemu ya mafluer na nguza manuka mdungo ndo ya wane mzadza hewa ya loheja uwe mdumaha ya ufiansa ngonde ya mnike fleri bala. Beke lelejua basi nebajo tuwabo de uto njiaruma mnanyuba toli tuwala bada ya nubama ja huwa jubasi. Wishiliu. Izo tipu zipropose. Na ndungu zinji na ziwona khaswa tan CDG Charles de Gaulle. Nuruwasi enam naya eginu zoni. Vid enu kote piste elazimuji. Ema garinda vya elazimika eze. Pia elabididi fanyi eze hazi omwenje. E sekurite. Eze mbuzi ta adla gido filia. Ningu watu kofu mambuzi. Bata ila yendo chile wakati piste na zila zonti pi. Izo ndungu bukori zipropose. Abo ufafanya kreasyon d'emploi. Ils ont donc combat à intervenir. Ils te proposent. Ou sur le tourisme. Ils ont dit que c'est spécial, ma guide spécial. Ils ont enseigné toutes les publicités. Ils ont dit que c'est un type qui a été à l'aéroport de Mouane, c'est une zone qui a été visitée. Ils ont dit que c'est un type qui a été créé. Ils ont dit que c'est un aide touristique.
ya bo andro akamra jo sa bale ke tourisme jaw jaw ok listing e joma biani rahia vion e jawa suili ya kana inuge jo bali ya ma VIP kata ka ma diplomatic kata nge jo bali ya mbwa mbili nge jo bali ya wandu kata alafu eke e fax isa yo suili la wala ngwa bia ya kori ya kana ya vion ge ona e droit ya atterrisse e kenge jo atterrisse ya bo kan prepare aux enfants ont tipi ah wa kata de chef kata jaw la ge una bronjo jaw les barrières on dule wakati emba ndu dai bijoka izopia hata utondia quel que soit à ta droite au aéroport au moins babititi ndera mukana banti jaru mati ilona wanadam sha ta udusa muti ruho banzi bala ha ibanu nda hubi hon izo ndongo bikayao ila zoni bikayao ula do uso wa hent au aéroport yode ndongo ya mado yokana ngora mboka inuti ya mafujari inuti ya shonga inuti romao ni wedzi tizone sa yokana ti wono shimeji wangu mtukufu Bruce Daena mzee wangu Abdul Wahabi tijiba la ula Japan wale warenge mfimbili dumena che wajawa zitaruma maji zitanga zambe uya wa hata basi ngapo kwamba mazina asmak dele di mala hususa mfi emina zene na mtahe zombobo za ulima zifasilite le dima umuge jola mwa ilime ndugo zinji na mtazi pandu sele rizido kasa zono owezi eze kontroli bage jwa wankuraje wa nduwa lime Ils ont pillé ces projets, ils ont visionné ça. Ils ont ça à une éducation. Quand nous jouons, ils ont déjà changé de haru ici, au cas où Andrew va faire un télétravail, il a la fois même son haru à Kansas. Et tu vois comme si la moitié de vous n'a pas mis la langue à manger, que on voit du coup qu'un tablette, un ordinateur, on tire pia, on doit donc accourir. Le haut de monsieur Haole, on va monter, on doit le tabani, on va monter, on doit le tabani. Haru ici, au cas où on va faire un cours. Ongwa umodani ngwa dunga wema fundi ngwa nzo wafanya mandizo ha iyo ikenga ni jana bwa wadu wadaru ati dodunge kuru ngwa mumdo chika dunga kuru ranzigo tasata mba telefone ngejo de charge hanabu mwanje urengwa eka kamtu wona sinema amada iyo wange izo proposition boko tizone sa cha rahane ja mwerea nizo nye mdungu hambeba nkamtu porto ngenyi nyi Mwabaka mwanao nezembe zilo komori mwenti anamje mungwe mnambidi weifa hararo ngo wanai hawala pisa amba mafujari na mungwe zila na amba pia za muhimu nje mdege mnambidi wei mwadema doti ayo na mwishe uwene mnawala pisao hali amba chao ebo kwa mimika mumpore yoni ni wanu mwabaka mwanu na azali mwaka uwe mdila pisao wallahi walu karibu na mingwa juo kananga mwanu na azali hamvu, hamali, hawakati, hafikira ngenye ni mwakantari mwana nyido mdungo mdila pisa na ufanya taskhir na sinema na mwambe izo mafanya. Mono, harumwe skilon kaneti, izo rafanya. Mono, harumwe korona, izo rafanya. Na kabla izo ranze jaja, mono izo rafanya. E kamvu, wallahi nga mrumio mvu. Wallahi nga mrumio madi. Wallahi nga mrumio wakati. Ngabu kutu na mrenda kanati basi. E na mwana rene de gazi na wanga mwana harumwe jau. Doktor Shami hambaga po gash. Ya mwanga mdaza mrendoa jesa hundra misuiri. Hola nguyele wakuka misuiri ngabo taabu ya wakuka na misuiri wanendi hawa mezi hata ngabo mbaino wabata ensuite wafeta sribi ya wakuka na wanduwa wale wa ishiliye basi waka urungwa bakano hee na mdungu wa rabu wawa ro golfu wawa wama pesa mwana hawa matuhode dhule fulusu zai rose sisi kariti wenji ya joka ngarishindwao ni bainduwa hula kariti wenji ya joka ngarishindwao ni amplua ni bahazi Ngasi washashi. Banoze nti zitambisha wandu. Wombi yanzu ya rekrute de milioni na milioni. Za wanadamu yanzu ya zilise. Yanzu ya zitashie jau. Ya zizire. Zijaza rubwele pitali ya mahidi. Karitatimize milioni. Owenchi waluko mwuru waishu. Wawandu wangalua nwaru walu farata. Mwairosha ulashahu. Kamtushinda hatu wandu kume mluwe na uhazini. Mawakuvre mawalibene mna lazimu. Ujoka mwari mwangalia. Izo zontipie. Assurance maladi. Chamture de hawezi mhibi anduze kredi mhibi ya wandu mafura mhibi ya wandu unono mhibi ya wandu aina mbano ngoa ya duniani ya mhibi ya wandu alafu tikanzani mabie nukana nyi wandu majama mbanga manao na azali mtuona nukika utiuri la pizza amambio nishada mimi amtu mambia ni mimi ya ukana kamna uzisa mrulo Marseille aulo Pariban hauma nama wahi nkodo ina utuambena ritowerani bidi Rinike wandu wa soparena, awuri fanye banderoli, awuri ule jawa, awuri fanye jawa. Ujonambia ambe njatoa mimi fakari.
abonga mtoze mvuza hangu, semaliza hangu, wakati wangu. Ya buku na hunda mrovu, tetezi mrovu, ya jia kenti ya nziyadu ya bandungu. Bayi jihadi shungeshu wanao hamali na mvuna fikira. Ekalelo, nga mwonao zombo, nga mwonao wadruu hawa subiti wa mbeta walangu wantua lemba hindu. Walangu wantua fanyo banderoli. Walangu wantua wa usemiru, waone sepukana karitu jibuwa nizyo mdandao. Na mbepa ni mtu nijamu jamu zini ya wanduano. Izo pia ya uma pesa ya tolo hao. Dilika wandu na mjwe mda yi mtu jola umfu. Ngea basa. Ngea basa ya kamchuka ula umudo. Fale hata lumuni wali umu amfusa kumu. Amungeti kanzana mabia ni ya ukana. Na mtezi na mabani hanyo. Na mtezi na mabani hanyo. Mimba na inu. Wandu waluwa wade. Mimi magudu mezuko zintambisha hao. Na budungu isha wanafika mba. Ngarantwe maore, ngarantwe maore, ngarantwe maore. Mwanzo maore uirende, uirende jenzuwa ni jemwali jingasiche, kekika na maji, kekika na mwenchi. Kurenge za inu ba walangu watu uchicha. Wananyasi wangazijana mwali na nzuwani watu nenda maore unda upule zitwa yu. Na utozo node, iso ketu mtambishani. Kamtutambi yauka aina nzu ya suamegu, au ya nzu ya jitapide maisha, watu nenda ufia Tunisi na ufia yuantipia. Wenge na mwabi kenga jidani nazali shukran ya Fuad Muhammad. Kenga nyazali shantuo na mdulo na nkili. Riwanao nazali ya tojo ni parabavuni. Bufa khabana kaja bidi urongo jao balai bidi jao. Halafu mdungu biro bavuni. Yende ya unguwe balati amba frase. Ya kana suije na verbo na komplema. Yende ya unguwa ngurengo na adjektifu basi yambe. Na mwishie wezi yambao. Hariwa ndo anzo daula haki. Hariwa ndo anzo jao. Chaka tuona ya ukana tisubuti tamba attention. Abora ha, abora ha. Yoti dena mna urumanti kwezi. Yoti dena mna urumanti. Ikewa nanduwa nduwa rikize video zangu wa zungu. Emi yutu jokanga nyo dunia ni ranti. Mimi eshani la mwaba anushani jusa. Labo na juhana mwaya madagazo uloha hafuda yunu wadata hangu watuwa gaze wa sawa wa orenduwa zirewe. Esha nijusa labo na wana zuki wangu mutia uloha ya hafa bure. Njajua kanga nji dunia ni razi genje ni duwa file hanyi. Nga mfikiru kana mchuka urati zongo za hangu. Jini fanyi video na angalia wala yusu ya hamba ni unguwa ni ingalia wala. Na mwanewe, na mwanewe, na mdete. Jau, na wanama kwa fao. Wanama utola mwazini. Wanama kwa viole wao. Jepasu etan. No, nitinu wakati huu, mimi. Banema na ndongo wao ndabwe izo na juan sanabe. Bane juma miufurahi keti shili ankarobu. Lolo ima jeshi watungo uri uwa morudi moja mwakati na nina uwa mwaswali mwa bachawa. Njuka wana majeshi na bie ndaza. Jambia na nyanyi ukanyisi wanadamu. Bani hanyu wa wani leo zenti za hao. Nguwa fao. Wado buwa nzwe solisyon yangu. Solisyon yangu la hii. Kutujua solisyon ya lazimu. Ha, kutujua solution ya huso komori. Zini de ziliwa, zini de ze resulta za e sinansi ya hanyo. Na mwabi ukanga mkozao mrenti horenga fujari la wawandu, la funga wandu, li violeo, li leza wawandu, vinyona bangeye. Mrenti oja mdo zina danyini do, li mto wano wana muhazini. Na mdevolte jezenti ziruaji. Na mwonesi ukanga mkozao, utambago jerongo hazini, ntuwa pili onde uvioleo. Izo ni zolamba ho. O aloma ore watuki wanuangazi jano wa mwali nuwanzuwa nizabari. Denam nele fichu neze tabu na zila zoti pia wanwele ya tanu kwa tujwa wede mtuwani wede mwali wede mdafana wongji. Gebo mwambanga mato eka mtuwa rengezele fuko la ula la randzi nge wajwanga liye ilahem jeni. Kamtuwa rengezabu miyoshiyo randzi. Nganya zisua zira kwa mtushina mazini kama aji kamtushina mazini kauno unu kamtushina alafuka mato kema urejei. Kamtuwa rekabu wa ulaba. Rengeza bangu watu mbae kairi ula na kayara na hunu. Waleke mdoka uye shiroda hone da lula ende guono bae mduto rejei. Sheke mdoka sangu onondro wa na istamidu bwa hanuda wana. Amange, tikanzana ambi ukana, mdente sinema. Benge nyi wandu, mtu wanafiki. Uri wanumbwa na fahari ya releha. Hawia wewa. Voko kabati utu wewa. Ujopara fahari wa mbebu fahari. Mduka mbina mnaida baba la wambajao. Emi mru ya uwe mwana maya hafa. Ha?
Et manama ou loa hafou, et manama tolo hazini, ou la, ils se sont tipi hazi, ou a tout en déboul. Ou a loa wadi kwatunda badala ou halana badga ministre de la santé, ou l'ikoma pesa, ou l'ikoma pesa ou renda, ou rendo. Mboutouchina tati, ya itanda, haou, haou yare, yaou samchana. Banouwa hindini ya netoye, jina hygiène. Et l'hôpital, namna jemba tchoko, wana rouma l'hôpital, ivoko, kabati michana, ya ou la hafouranzi. Et c'est du pire, goutou balou, ha, ma balam, mdouando karta, la indi abak. Gabo mdu lontu wani. Gabo andu wa ilu wa lontu wani enyamange puhao wa unga upirizo. Badubo wade uwa upirizo iho. O andu wa lo ya pupia nguwa tambi hao kabati ulo na hajano no andu wa lo upirizo iho. Na bo o andu wa isa andu sopuhe nyama. Kabati kato zambi. Shamsa yi dingoja. Badu yu wa anu chao. Tu wa hadiso mbari na mwede mwa leze landa. Mimi gamu mniko nifikira yunduwa chinyima. Jeshi mdungu yada mfumo wanya nyanyi. Kenganyi na bali na mwede mwafume. Eze ndema. Ne magawa mwede mwale. Mbeti mtifu mwana nani abasa. Baba inge mtio malahuni hawa. Kamna hunda bayiru mhibe. Kamna hunda mtuza mfi. Wala kamna hunda mtuza nyama mtuza nku. Kamuna uka ilo jeshi. Alafuni kamkumdo wale meyakoti. Na wanda mwede mwambia runga nguari ide lo sijie. Sijie da hivi. Wanga mtuwa mti. Wanu ntiti wedi. Ti isho sharia. Womkonti. Womwele wano. Kabati uzambo. Watu wana uduwa dosina. Na wana nyangu wafo wa mpilizo. Chikana unu wala unu wafaswe makaki. Laba hende ya ruharu mwele gari ya do. Era isi tuwa isi angolo na uja na wajinaliste feti. De ranti uhuru ungwana da upi. Wanaka nyua ungwana. Dany. Mamtuka maka nyua ungwana nyua komore. Dobia tukange mungwana da dosini. Swada yana mbaba yana mtata. Mbuli yese sheli na mori isi nezente zinduwa jizifete. Mbeti. Bani ma esklavu wa azali. Ema juji yao makoshi ya azali. Ema juji wa komori yao ude makoshi ya azali. Alafuwa baba. Mano tablo na wawo. Izo chuba azali ya tukore nga yivabasi. Izo chuba tukore nga yivabasi yu waruho la jame na mwime hapo. Tipia nye da hanyu. Ndaifanya kamchocha mwime hapo. Mwale mihono pia. Mano tablo wa komori. Watate wa hanyu wa na mwarego na warashanyu wa jwa imi abu adonzini abu na unitama uya. Zeni iso azali ya mdedani. Gei iso mdu ya umba mhuri. Ya umba wa shew. Ya tumba mezi. Ya tumba mdalili fungo chuka kubali beti za madisi. Ema ulama u sum mombokum. Ema juji makoshi. Yarewe unu. Funga woyi. Uwaola. Fanya jau. Ewa ba majeshi ya kaulazimu wabili lieze ekstremite. Eze limiti za henti hatu. Wabililie majumba ya hatu. Watu wa utuwa mdoka batata mnajeshi. Wabililie mba nungo. Wabililie madhwamana. Wabililie wanati. Basi ongo wanikuwa onda uwa wanati hazi hukume. Nema baniha ongo wali wawuzi hui majana na milioni. Nyo ili mdenda uwe mdu mzima. Gaya mga mtu kwa mba alafu. Ushababi yaka ulazimu kena kili ukangari wadaili yao. Ushababi yaka ulazimu. Ike. Nguambao shukuran, shukuran. Wakawa nguwa rila pisa. Alafunga mazwe kwa wandu waduna kiti. Ta eke kamja mlomdu ya mabiani. Anabauluku zambani ili fujari la sisi. Anabauluku enento ahbal. Amunga nima laba. Eka kamtuwa ni umuwa, ni mfungo, ni mviole, ni mtuwa, ni mhazini ya mhibiani. Shanga mwanao, e undoba iruhali, undoba majihano, haele, izo zontipia. Wanu, mi uhule maji ya evia. Mi uhule maji ya evia. Mimi. Shamiti yana. Mi unwa ishele ya komori nizwe. Sha. Nini komori wakati wallahi mi ula mpani dumika no maji. Kengo ekedu hatu. Ekeka wati maji. Halafu zinu tasi inu kezi juanda atasi wale nizila ateza sae. Ekenya unwa mbuna mbazu. Enyi mtu unwa mbamaja atama ela. Mundo mdungu msikini yoni, alafu mkahunga mumlapiza wanga manzuki kamunga nyinankidi. Wallahi la ndima wafasi, abunga nyima labe, kamunga mdunga mambiani. Abunga nyima labe, achaika ulezo mambi, ayina mdunga nyambi, lasa mboa hubo, bawa ulade mdungu wazwa nisi. Bawa ule kalazi yombe, kanda mina mfe. Babu ntizi lao makala lao, wallahi gabu ntizi lao mabuhu, gabu ntizi lao ndema, gabu ntizi lao kafara, gabu ntizi lao shaza, pia yungu gabu ntizi lao, wala wana matuwa tito wanji wala ngwazi lao. Namude mahali, namude mahali baba.
On d'a pour m'oublier ça. Fadalu. On fanya na brèche toi ma kalala umle. Hai, vous commencez à gagner un drum bruma oni ou alors ouais, mais comme ni quoi, moi j'ai mon lapis. Ah, moi ma gagner un wand. Wam bruma oni. Waore mwane mishipa mwa juu wajiriza vya ukawa hibe mapesa. Mka wekwe linga mtokele dika mtuna mwa ulamba iduma halama ulele para kima halama dono mdara ni makaka mjezenda one zijao au manu mvinyo mwa lalama siyo wa madorabi ha. Shanga mjao ni mila tikire di arivala arivala ima gange ingi tikire di gudada dada. E ikari wata president ikari wata. Amjona bo kupe ya mungo jomba. Omajona urengwa demana natuka na kuparis. Ima banna isharjo hama dobi. Mdu ni belle mna kostumu uu. Mdu ni belle mna indeni wakengo ujo. Imba bia hangu inu ketu charge nro. Inu chao, inu chao. Azali haka abo mahaku mekatina madiafanya hareje iya waja tu. Nga mwona olelo ya hajaten. Onuwa fau, nga mfau hantaya. Eke kam tufuma kam jofu hantaya. Alafunga mura wandu wadu amba kana. Kari mwa jai raisi wa hatu. Inde manana baga nyitabani. Ni wandu hata usiku wa lelo unu. Mlo azali ye juma ya lelo. Mlo azali basi mnasuhini. Naso hawa wa mwana mamdu. Uambie mwana mshuwahe au uambie mwananya. Na mtahe kenga mbala pitali ya karibi ya bumonde mafanye jihiro. Au mtahe mriwa mzunguoni yabo. Eka mpashido ni mazetwani. E mdu hata usikuwa lelo unu. Rilio jie 2021. Mtuona majiawe ila, mtuona mwenje, mtuona msomo, mtuona mahakama, mtuona mba hindu, mtuona mba amfi, mtuona mba nyama. Alafule lunga mlemea ukoti azali leo tena. Basi ya mga mwabiyo ni ya ukana na mtahe bala pita lilo karibi yabo. Au mtahe mdu ya jia mzugoni. Yangalekele da uangungu yabo kiko jenda zao. Ntabit kam tujua e umu yangoni kam tujua umanzoni kam tuwa numu hazini na wamba kanari enjen enaplo kam juwa wandu wa viole kam jazai kam tina irungi shawusikini ya mdu ya viole waburi Wanu hama ba inge nti jante ya gamjuka ujirenda mala ba ridoja ramba. Eh, juwa ule mba hiruba inu yoli wa inu yekeliwa. Kairi unu mba maja uhaju inu. Kairi ule mba shokola inu. Ba yu ungejo utambisha. Mtole waze aya za Kur'ani kamjazishia. Mkauri roho raka. Na mtoka iyo prezidanyu makro. Na mtoka iyo mdame wababa. Eka mja unu. Ya basa. Rije au. Rije. Garjo jari mdiye nekezi yonizo manta au. Garjo uwe hema pesa mjofa njitari. Mwakua basa bainge mbesho hema pesa kam tijuna uzofanya. Wano uwe mruma umdu mshe wa yi uloba anu wambu urabi yoba. Oimbe semu wana wabari woi. Wana nasi wa isilamu. جزر القمر الاتحاد جمهورية القمر الاتحادية الإسلامية بابا فاومر لبوما نمهزية واندوا جندوا زناو أزالي داينا باري واندوا جندوا زناو نواندوا جمع وليلا وانتي واندوا شاوانوا واندوا وراو حافا وولوا أفن يما كاتي جاي لغنز واني كوزينو نبالايسا أبو واندوا واندوا ف إبانو كان ينو بنادامو أبوان كم تينو بنادام وابهاني وابه Ebanu mbali yao maja ya mjomu tebanu ema kalala one mabani wade mwindu wa mjomu divurisizi. Mjomu mwende mawa wafi mhibele diwa mdogo wazari wa wandu mtamba ya zeze tele. Alafuwa mazuki yule jeshi. Kama mazuki yule jeshi ina mdu mwenzankili. Mutu ingu juende hazine data endari mwabali ya tamba zwalide haha. Fawi suwa lingu fungwa endia fungulua endari mwabali ya tamba zwalide haha. Ha? Kamjazundu wa mdu ya kamjazwe ya mwunda mdeo mabeneza kula bangaru mabiyo ni ya ukana. Ni mashababi. Mtao kredi yao, mweja mwola piza uwa msikini yao ni wanzo mkena msuomu na hazi na mbaidu wa hula na lapitali na unono. Wallahi abo suwanyi wajufumuo, suwanyi malaba, suwanyi waleva shonga kamtujuwa zijiri yoyo, kamtujuwa umanzo ni na mwengoni.
ni majeshi. Ni majeshi mloko mori. Ika yao. Ika ulazimu mbirilie imnati yo hatu. Mbirilie eze banki, eze biro, mbirilie zimu mtalakatisa henyete eze biaza, henyete sosisiete deta. Mbirilie. E madwamana wa henyete, tidewe dine mafujari. Mbirilie e amani no salama yao wana antikamidi. Alafuni uja mparseze mikuroza. Za wana telefoni de bora de amani yo de amani ko bora de amani na baloka tu la wo kampuari ipichi ya mafuta ni tujua wala weti ma rondo wa haruma shamba nda sibi mapu wanjo mala honi wandu watu wana shwa hao wati na ujua wa wandu wa afe wafanyi zito bia zono tipia alafu wa kewandu wadu wa bedele jeshi l'armée comorien la police nationale la police minis police armée hari armée Uwe ambazo wama na uwaziro dingoni usiku ya kawibidia himedia fienti ya. Atuaru makapo ya gare abali wa mandrofi na mwogo abali wa lao. Panunu ni yambi bambe sewa ya kautrawa. Enda ringe wadani mstaarabu ya soma amtaaru makapo ya gare. Kwa mvunza wena mnaila. Baada zile de story ya zahari. Haringe mnamba hizaru magari. Apashi endengu mzungusu ni yambi ba hatapinda. Enda ringe bapa le mzina muu alafuwa kema fujari. Washenzu watu saidi ya ondomada wao. Yabo. Waki wanafiki, anahara watu wadu unguwa unambe, yoi ambari yoi mshenzi. Awi, awi, uwa mshenzi. Mbroda sine, da wene ya uwe mwana imana nyue hafa. Wende wadu amba wimana da mwanza irumbi ya uwe mwana nyue hafa pinda. Kwa tuwe ambari katata ulisikini. Kesa pari mdambi yao. Wadika mambi yao ndo. Mambi yao watana maji yao kaa. Unozo rungu gizo nziro swafi. Esardini idoka jawaba hangiyo jao. Kilo mabawa idoka jawaba hangiyo jao. Endini idoka jawaba hangiyo jao. Enge nyi wanto na mkepa fikira tainu. Enge kamaliso efu. Enge tilabu wasele giri wa uhamada gazo. Ba hari. Hari. Ikoni kwa tinu wa mbapare. Nga wando watuko ubalarevu ya ukana wazali hanzana na ikoni. Iloda ba ujofikiri mbapare jo utilwa iyo. Yode amani azali na ikoni. Wallahi keuni kawa ikoni sijindini. Ubaki ukawe fujari ya ukawe wandubure. Ubaki ukawe mdomroni. Mnyezi kude hama. Mankatala nafsan muwa roho hauwenza. Mankatala nafsan. Mutaamidan hauwenza faja za uhu jahannama. Mjua mprepari mtia ndu mizinga balira yeni na mwede mafume. Abo hiyo uwenza. Faja za uhu jahannama. Owezili waza hanyudo mdo wa jahannama. Ni wandu wa mdoni. Khalidan fiha kam nauro haiho. Wa ghadiba Allahu alayhi mnyezi mbo mhali. Mtirenge mba utungu ya fakhari. Mtirenge mba utungu ya fakhari. Faja za uhu jahannama khalidan fiha. Wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa addalahu adaban alima. Kama jahura mdu ya mwabiani, kama nyama kathi, kama nyama mufti, kama jahura mwabiani ya ukana. Eba le moto la mwikona ula ula wa zabari. Eba la mutu ya rende ya ula wa. Eba la bapale zabari ya zihwe na mnaida. Eba nuanruwa uwa faina. Kabati, kabati. Abunke, kanza mwabiani ya ukana. Bon appétit, inde silansi ya hanyu, ubo maulama, ubo wenzankili. Inde bali bo watate nanyi wa baba mdungu enda muhimili azali. Ngena mlemwe bade raisi wa hanyu. Al-imam. Al-imam. Imamu na mwede mawuzi sa Omar Hakaje. Haba inya mashiduangu wati jisha mtijida huwi. Huja. Ikashikozo wapu mide dhoma na wakamine na dukatira ingeza tisa ilishi. Wanruwa fao harumweze parizu kudaparu ishiya minister. Yenda mwimide kawla zima nwe pare nungi wambi wale kawla zima ike ni kaze jau do dhani nifanye zi ama la manda ina ujo fanya jau fraksioni ujo depase jau na nisiswa ndo pare nibanga mjuhunda lama ujo gare na ye ujo ambete sirkulasyo ya uma pesa mjuhunda baneza fikira kama nikuwa uzo shaholi honi wajufumu wafuma shishi yo wafuma tumto wona kamna urenga hindu shabani miso do msikina nukatu wamba nge na mtanga banu kamtu propose nipropose hindi. Ni propose hindi. Ngeba numtoka urenga daba lituwa nata ide. Nga manzo fakharaba hade ya mnikeneze ide. Za ukazi ya ndesenti hanyo. Na mwede mwambia imamu wa hanyo. Ukawihibi meji.
ebo wakati wako wasikini wala ndadungo uja wa utre umawu. Wadungo uja wa uvaize juba wa uhimili ya nuhure mele koti la kinafiki. Wala wandu wa ulili wa wanyanya wa hafa wadungo uja huzini ya. Are... Ariko mwari mwa fanya wa mashuli ya basa mtu za sardini ya. Mwa imenz. Wambie ya wakana makala lao balanga bonti zilao makala lao ngwa bozilao. Nde manga bozilao kafarana pia. Na wadewa hali. Ba izwe deza pasa wanada Muhammad hao. Izwe deza pasa wanada Muhammad hao. Kamratu wa muhibiani, wa mdhulumuni, wa muwaoni, wa mtuanu muhazini, wa mnikaone vinyo nele bange. Ha? Watu wadanyu wazini alafu mkauwe mlapizo wa msikini yao ni wajwanza mhule bainu mli. Wala zentu urakani tihale banon wadungo renga glasu yiruo zitadzi wa nanyama ubali. Awaba haina jevi ya wadu mdatu balengu wa usako mori. Mduna wabelele mfamanga. Manito we mzade tuwa yin tuja wima na wabari upara litufia mpunda umuda. Mda ule zina rati. Nchado inza wanubu masihu. Amungei. Haina wanzu ya saidiwa. Ufanyi wa irumbi usikini. Wayaka uwa ulapizo. Aroo. Tina ndazi yao mruwa mandu. Akanyi demu ambao. Sikara jajua wakana wanu. Ezinduzi isaiu. Shawanyi wanyi. Hunu jono kongi jonjiro. Hunu jau. Kala alam akul lakum enja mwambia nuka uobwizi uomezi uofujari enge handraka mfikiriani hajuka hamnikani yabu emergency yo janda kantiani lanyi emergency ya 2030 mabu mnulona kili uonwe komporto mayo fikiru kanango juka hunda 2030 au 2050 Allah abu uomdo atu wanda jirende daba uomdo atu wanda jirende daba. Msaidi aramba na mdula landa. Aonge. Na mwede mwambie. Ola yamba hariyado ulona enti. Ujoka umbe anani mweme. Ola tutraikoni. Watutraikoni. Wala wenda wakamba. Kana ali imamu ustadi. Kama alisoefu. Wala tungeza madagazi ya ulo ya hafa. Wede ujoka umbe enti ya tolma emergency. Na mwede mwambie. Immediatma. Ika ulazimu ede duanma ike gratuit ranzi. Premier pa. Haina wanjwe ya jena mba hinduko morika obidi ike gratuit haba saranzi. Alhamdulillah. Yone nrugo ya madura nzi haba sayinu. Ili yafanyi mba inwabo ankurojma. Ibidi mkenti aje nuranzi. Enyi wa baba mwadore meyazali lekote ima mwahanyu. Emfanyu ha. Yabunga nije. Barza ula sardini. Barza ula landa. Barza ula mihunga na mbweza. Kamwona uze natijazahu unafiki wahanyu. Kamjoba na mwede majom sirini muwambedu. Kabajak kawandro hazi. Kabati ministri de l'ekonomi. Kabati ministri de finance. Kabati ministri des affaires étrangères. Wakwa jaka ufikiri. Kabati wa agriculture. Kabati wa izuzontipia. Yawka ezinru e-commerce ashe. Kabati stock na izuzontipia. Kabati suffisance izopia. Mwabagani na mawaziri nga mwaliba. Mwanika makatikati na tike na tinike juu tinike mwana. Kanyi na imamu kwa mdungo uchana ba inga uwa wanruwa funga mjana ya mwambe wengo chukombehani dao. Si mwabiani wadhoa inga sinabe seme zimita nwantamba wadhoa hii ntujuwe ujombehani kiyama. Kazi alewe kwa ntujuwe mitanati kwa mjuwe kwa kiyama kwa mjuwe mbozo wa fatiha. Kazi alewe kibanu mimi ituti zambaranti hali. Ntua mini kenga mjuwe kana mwoni shiliye 2021 kazi alingu bakia. Abu ntujua nga mjo ntendea. Ntujua nga mjo mzihani nyi wasaya.
cha e ba izoni mwana woni nizo yihone masha myaishi yo ti ale abasa dini go johis kabati maji kabati jawe zemeli msaidi manu msaidi ngo fikiri kabale konde uzingare ze micro zilango zitro maro ngo fikiri kabale ngo hushili wa ndo na kidi wasa mimi johansa chefanya negotiation dawe nando da nyina ndo da nyina fujari jenzanrabo da tsuparu sita himiadi dialo kunda hivi bolero tawande zaho benti yaho irora mli mno msomesi wa nenti yo mkama wala nyitwa komori mkamuoni dawe kamali soefu aminu soefu ne grupu ya hanyu muoni nga mlindao mbaskule weyezi hata zala jula wabuke bide ufanya negosiasyon wane risi muone wale wambe na nikebole roba wala suma wala miu mjua jau jau yode mhimu ahwe kakuna mniku wabasi eze kililu na oti pia nyezi nguna rehemu akwa wala timdwa juka na muo Sedi Hassan ya baki daena wanafike na mnaimu nyezi mngwa mrengi kabati mru tena ekatiwa mezi wa rufu sabu wakati wenda wakati wa doishi la Sidi Hassan wakia vana wala onruwa kweli dobi utofanya ushuja wa Sidi Hassan tena weya mbaya fehafu shahafu shuja kajafa mezi afu watwania emmono fundi watu mze watu rahmatullahi alayhi Muhammad Sharif kajafa jabadhi wa mafundi wa rendi hawa mezi na urongo wa kilaba na ruhumbi na niyabi Nyezi mguna wa rehemu. Nyezi mguna wa vuhu. Kwa ee na mdawaru mwule mguwa unafiki unwa. Owa aloni misiri haba sata ujona. Siya siya urongo. Ea zeli urongo hindu msiri. Urongo hindu kwa kwe timu na shioni. Ye timu starabu. Emelika mtuna mbwa kaza ye timu starabu. Ata utuju emba nguwa bidia vae. Urongo wa nai uva, nai, piye zirongo zai pia. Ok, ifo mdo tambiha, auka zinde ziliwa zahe silansi ya hanyu haruma zahama jilasi. Yabonyi wa ikoni, azalina tepare. Na betono mjwa ikoni, na ute karo, na mtineni maji, na mtineni mwenje. Il reste un criminel, sanguinaire, hypocrite, voleur. Allah, iba inga arende mjwa ikoni woja Tokyo. Babu nga wanda watukon, sasi inu zinda atila ya hamba. Na mparenono ya fanye, wala dori la pisa. Ngo mboje ya basa. Ngo mboje. Basi ngamjona na utimizi e direkte yangu nimwambie ni yaukana. Ni wandosha hema fujar warungu ndao wandua hifa wajonda wafazo wa zekaki. Sanga mwanao e mabana ho wandua umahanyu. Waongo wali wao 100,000 na 50,000 wende watowe roho ya fujari. O hanyungu wani kwao zizitan wende wa wanya nyao wafe. Nje mlade danyina o. Mule ele bwere zenyatibwe mle. Donu kale vumba mlale danyi nao mda mba balaka mina mrumme. Nga wena mrumme mga wena fujari daba krimineli. Pahala wiba mtuzi. Wado ulo dauna eva nukutida wena mrumme. Nga wena wena mna fujari. Watuwa binyami. Uwapulwa ende ya tahe mru ya bangwa joda ula haki. Ende ahibe mru mshawandru. Hawa mru hafu. Ahibe mtuzi. Ahibe tahabu ajahunika. Upashia wado wabari ngodo dubai wada fanyi komersi. Wabiti la matida wene mrumme haho. Akamja mdua mwabiani. Abange, siwa ikoni na siwa mitamihu, tia pare, tabeto, tia haina rukotu kanta usifanya kumwe mijia hatu. Wallahi na adhim, mbaki ukanyi mafujari, nyi wandua mdoni. Kamna uroha mdoni, nyi wandua mato wezo roza wananyasi hauventa. Uo mnyezi mgude hamba. Ganyi hamamu uo, wanada muoti pia, mankatala. Nafsan. Bighayri nafsin au fasadi faka annama katala nasa jamia. Gani hamamri hitu anade mwoti pia. Waman ahya hei ujovukisha faka annama ahya nasa jamia. Ede neglijansi ya honro famo l'hôpitali. Ede neglijansi ya honro famo barini. Ede neglijansi ya honro famo pirizo. Mwambanzuwani. Mwambanzuwani ngapo wade. Wanro watungo puhe nyamajawi. Yopuha yu yabonti.
Ima prisonye wafanya makwa tuzijua. Wafanya makwa tuzijua, kartujua unu wade wananda bingo nudawi. Maule mauna mdansi. Kamtuo na uka, wanupia wanfili hao waishili enkaro baizu ya habe juma. Hakukangu wajua kana wede mruwa mbunungo zilo wa rumwe ruwa zilo wa zenda rumwa ruhindu wachi. Kamtuo kamba farimu la pizu, farimu emana mtojo la pizza, fujari. Labuli ya wanruwa violeu, labuli ya wanruwa rendeza faina, labuli ya wanruwa rendeza bapali, wabuli ya wanruwa mwanruwa hafa. Kama mtu mdwa mandu, wabu nto shindo na mda hitwa. Sina ulo mlapisa. Kama mtu nifanyi unafiki na doamba wede imamu. Kama mtu ndre mikiru, kama mtu nado zinada minaye. Alafu mdantu wa zinao, wa trublo wa uliliwa. Amuambionizo mtu ujua. Azali hawa sekwa pia na mjuhe mwede maone kada, na mwede maone wo, ina mwede maone wo, la rifanya negozia, sinyo rifanya dialogu. Baingu juwezi kwa mwede. Emimu wa hengu anzo. Yati tawe shayaba kivonze yati ulawo. Ewa watu wa wanruwa duko ufungwa ngejuze wabu azali. Azala isa ajua banyuni yi ni ibo malaba na mbaki mdo amba situasyo, situasyo. Ema na kiki utodo rejiza nduke situasyo yonto jirungi su kontroli. Wala mkofikiru kwa mnyezi mkatuona. Wala tahsabanna Allaha ghafila na amma ya amalu dhalimun. Dhalimun. Mtu ilo fikiru kwa wala mnyezi mkataka uoneze tobi yambi, o witi, o fujari, eli watu, o mdo hitwa, heze tortwiri mwaka mzirenda. Mtifikiri kwa mnyezi mkatika uziwona. Wallahi mnyezi mkatika uziwona. Sito abiyambi mwaka uzirendo wakomori. Wakomori wadaza wa sawa jwa umiliani na uzina. Gia basa. Gia basa. Ama edi makala la ura raja hisa. Makala la ujiba. Da ina nguzina na kafara na ndema. Na mbali zebali mwede mafume eze ndema mle sumu ya ezebali. Shiri shambakisha ni boma fujari. Awe ina kufuru. Eze kufuru za hangu omwe nga mlapizo dhwali muja sisi jabashar. Allahe kama wanduni waingawu duniani. Sisi, Bashari, Ben Salimani, Azali. Kene mafujari wangawo. Wadu wanduni waingawu duniani. Alafuwa ni degute o. Ndo wandu wa uliliwa, wafungi, wa wadharau, wa watuola muhazili, wandu wa donesa unafiki. Warento o wawangamiza o, no wahibi ya o, no wafira o, no wa torture o, no wa watuola muhazili. Wakafu wandu nilapiza miyena bao, wanungo durumu wandu wao. Wanungo wandu wao. Maneke bachane ya mawe nide mjote nde muyeshe, muhile. Eke bachashari nide mjote nde msufre. Yaweke mhundu wandu wa mfanyi yao, ni ndongo ina mnayo. Ito kawla semke juma uambadu wa mnyezi mguna hifadu wando he diaspora wani. Yawa barikishe, yawa hifadu. E wala wandu wa lofa ranta. Wadungu wa mbangwa saidia ze fikira zazali. Wadungu enda mbiyo nda shen libro. Shen libro na mpare waje. Banyumeri wanu mpara wanu waja wakapo. Warabia marabia watabasi. Na mpare waje wamabiyen. On va où là? Vous êtes en train de nous parler de l'émergence à l'horizon 2030. Oui, oui. Tout va très bien. Tout va très bien. Tout va très bien. Mdwa di sandu wa tale mewa. Shara haku wandi soro chofe, usa uhobo hawi ya bonti. Nge abo mwotu kwa ure machi hata mi, tange uja ure hata prolongasyon. Wandu wa himilie ze sheni. Wiwi si singara aminiyo ze fikira na singara amba wandu na waja arumeti. Wandu wa huze nkalizi. Eza hewa noke wa isa wana na madu hazime se otori huzara uru wandu wa shahao ne enti. Bad wanatutu wa titina mnainu walona umezi na unafiki na utosibuti mdi wape usi ya bendabo jau. Nuko tosubuti ya mendrabo ya juwa kukana zinundrabo. Zitona mahalabo kwenye zingarao. Ketute na tambarugo. Unti utona maji, utona msoma, wanruwa soma wa yengwa, wa ulo, wa hifa, utona mahakama. Mufiru kwa lukutu kwa mta investisa rumati wako. Iloda abe utuwa bala mali ajama kwa investisa komori yabo. Intu wabidi ya zale ndaringe mapesa ya tenyumba yomdro. Endo kutu kwa mbati jao. Ejiji utu kanda hukumudu. Ea vokanda wako kutu ulo ayafi. Alafunda ndo mbaka na ribu lindo kanga batu kwa mahakama arumati ya madiyo. Wende wa ringe mzungu mnafikia jambari wala nguwa sume so mahakama. Afada takhiluna. Ibaraka mtinakili mwaka mtuona yu wanolewa. Mahakama. Iyo denduwe ya mandu. Chef de baro, e batonye tu wajaba kwa mwetao. Iloda abe ini mdujwa mangu ujoko. Ulambe evo watochi ndo ifadheza hao. Wajuka ifadhi ya mtu. Wakati president mhindi ya raja hunu. Basi, uka elewa na Daina Macron. Akanta jusumdwa rarabu braju. Kamina moto wa ingo tanzadara uwandu.
Ambapa nu omro wanchi ya hindi yo visa wo yo ntipi yange la zimu. Ola makuro ba de ngwa jirende o kai pisa. Ibi diri to we msa da jiri zimu omro lor mom siro. Da si ba da ola mru. La isi amba. E randa o. Wan mso la ola mru ba na kuka e zabi lamba ukana e ban go ju. E ban uto jonji ya mro pari ya katedral ya husu iho mambodi yo. Enyumba muhimu ya hanyu njia pari kutashina wazi mumru nwa zonda wazi ime o wanji ya aruma dezeri na ubini. Amunge eka mtashinda wazi mumru wanji ya arumeze banki neze trezori. Amtuka uzimi ya mjeni mumru. Hewole mtuka ujabu ya jambi kufanyu proje ya. Panu wafanya ari wafanya konferansi. Panu wano uli wakati wamba wafanya konferansi ya meba yordofo. Shabano y corona y nu y jai dobu shabano jau. Wan wan kwa prima rwezen si zirumao ni wanadamu. Si le zirumao ni mazumbi ni masera ni mazetwani. E zirumao ni wanadamu wan wako ni kwa prima. E ze tele travay ni zengo zezon tipia. E nebi ujoka kwa mjini hawa yambe kufanyo tele travay. Hawa si mwende kwa si maji. Hawa si kredi. Wanaga yi video. Wadunge asenyima wakumala honeru wadunge okwa tina telefoni ngi wajwa kena tableti uwa mdu wendo ulo na manga wendo do shuku ata mna tableta beshi ya mdu alafu uwa shi wabe kanari wanazioni wadu kwa tumunana wili waja shioni teleko munga watu namba kredi na wana telma yudi hiba mba telefoni kwa tamra ata wala ikuwa mmano vima lati kawisharje mbongo wana mbaguru pufuma siyo. Comme si vous étiez en Amérique, on doit faire des choses. On se mange un truc. On doit faire ça. À la fin, on doit faire ça. Il y a quelqu'un qui a parlé de faire la sika. Les téléphones sont tous les deux. Il y a un peu de temps. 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 Il y a gari tuwa mapesa, gari tuwa mvu, gari la tufikira, gari fanya wezi nukupu za lazima. Kuna mtu utuwa baki kutuwa dorabi hapo, nwambe, watuwa mbea jwa, utuwa mbea jwa, utuwa mbea jwa, wanduwa mgoze video, nwambe, na mwenewe, na mwenewe, ajuha muu, farajuha muu, wabu ya tashi yao, wajufumu we haki ya hao. Fahari ya mjufumu, wabu ya tashi yao, maga we haki ya hao. We ya tuwa mbea, si ushukuri yabo mnyezi mgwanda wala wandu waka unila pizana kwa wantiza njema wamba azalile raisi mwema. Era isi ndae. Bariza uye nsharuma emergency adakanziani. Emfanyi haje na emergency. Kamtuona. Deza mzeo hangu. Ezendabo za hanyu no unafiki wa hanyu ulele saruma sanseri udangusha bonti. Shezeko li tazinu uzi sa zijija. Zijija kwezi. Salam tukumu. E tubule jo mwekeza ni nyinyi. Na mtahe umwa uneze ya simini. Ede tuwa ni ede na mje. Efeti le ungefanyo onda huleo. Na mwede mafeze jubabu wa baba. Mwede. Tama journalist kwa jaliwa. Efeti ngeenda hu. Aya, nenda ya ruhel mwumna gara doa mbatami ya. O anduwa deplase o da ona azali. Wala anduwa deplase o hamba la mwone. Ngea basa kukum ni kwe la mwone yu. Kamna una mayrumli. E kamni kwela mwone yu abasa inu kamna unaba inrumu leke mwene mnikoze majana maidi. Gezi ula ni mabu. Uko kabati ujo zirenga. Ujuka nambo mwogo guto hula. Kana uba lase moroni. Ala fumsubuti mdode ya owa mdaili ya oni. Nge abasa. Nge abasa. Kamda kubala talelu ya ukana rika umanziza ni kheri. Endo ngode haki. Ba inge mdumu zima. Ezakweli, ezakweli, ba inge mdu mzima de uzifanyi. Ndrabo, ndrabo, ba inge ule mingu pia, uzifanya hao. Amwede matunumba pare ya gaba yobo ikoni, ijeki wabazali omu anzani na ajamu wani mfu, hamdarawuni, hamlapizani kata mwena ni wanadamu, mjoma mbiokana woyio anza ikoni, bahari ya renge wanruwa hila wanikamba hazi. Alafu wanruwa hao ni mdua renge radiku mingu nikobandhi ya wanruwa mezi ya wajado rilapiza. Bahari woo kwa jafa, bawa tata hao ila gazi wanda watu hao iroha. Namwambe. On s'en fout. Ekanga bomba yidukomoro kaptu. Nide mwambe uwa raisi mwema, nide mwamsuifu, nide mwamu imili.
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون ني دي ماجي ذلومو أو كان ني دي مدازا ني دي مزينا ني دي مرمي يكوتي مفجاري أبابا سينو نتي لومو مدو نمجي لومو ني ني بني دي مبا وانو وندامو وانو دو مبا دانو واتكم بيانا روما إمرجانس نغابو نغابو واتكم جامدو تينا ليلو يجينا روما شيني أيامبي إمرجانسي تينا Ebuja ojoja rumasheni harumani yondo mdonezesheni mdungo dali kwaano hatafunwa emergency hapo kikamja mdega sikaba ama mtiazo yabo mautahadala umamnika mwarenga mbaye umamde mbali da haba fuk la muhabo on emergency bwana wale wongo atuko ufara ra 2022 jaja la fujo dodi mula emergency na subiti ni wale mdri hapo ya mbwe emergency tena jao ndio yaba ni hapo tukukana mwata 2022 de gojo dodi mula 2030 Omdu tsona maji tsona mwenje tsona msomo tsona barwe tsoka yonti jodo dofu mudai emergence la ya bobo ngamu himo banu niangalie e ujoka usubiti ya jambe emergence à l'horizon 2030 car leader aux élections 2024 yonga mjo fapi yambe so tuko voti do waf ne mazetwani e ke e ka e comportement da yinu ngamu tsona bazo fati na mungu we video na yamba pia mrenge babinu mjo mfanye bo wanafiki au ka yondi yo mshindao ti satamba ka nyiwandu liwa nao e bwana yinu Engenyi wandu wakweli lijotanganyi ha voyage usari zingare Shaka mjadjo henda mono o wajitoleze mbuza honeze malisa mwede mwado fanya mabala zila ironi ikiwala nga mdirema au na ufanya sinema Mwana kama tuwa na kukana nga siba nukara japaru kana haja nani Kujambari nda kenti nungwa katangu ni nguwe video Weyambata weyambata Tibira ruma video tuwa na mdunga mbondo amjo eme Tuwa na mdunga mbona inga mjoda zangu Kama tuwa ufanya maliyo Shani ni kama mdomo mzizi na nungwe ba nubali nuhu la pizza ni tanga nyama ni onosua nuka woye kana nukati ula pizza bas zaidi zaidi skuruza hatu utola pizza bas utola pizza bas e kenyu wangu wako e ni tu anafiki alafu mdomo mungu mdo fanya kila sinema mdo tia mwenye na mwenye wa izomba na mwenye wa izomba la yasharu kaumu min kaumu na asa in yakunu khairan minkum mtido dara wangu wangu madara uyo e kane bwana inu kamjari kaza mbano ngo nyinyi ikade mbwana inu kamjari kaza ngo akka ikimbwana iwo no hamali ngari stowao ikai wono hafikira ngari stowao o walu karibu wao nao do watu wao mke kaire maadui rano ambango aundasi wanende wanafiki utotona ngari wanaona mtu ola hatende ngodo ya we mtu ola ri wanona e Wotuka mangoro mpira e ataka waho haisango ndo ya markele bingo ndo mtakle udwamba balanga wedai balauka hul angozo jitinele bi haubanu inuni yambi na rohombi na muomui basi mtungo zamjiano uzunguni tsungo ya basi mtuka ndana ringe nikenti nifanye video ya bolton nifanye video ya bwana haja nikenti ntwamba bwana haja bani bwa bolton bwa ilarifu saji bwa bala kwa nikenti ndo vumbu wa bure non je passe temps Wanuka ngari wanao na dhalimu na fasi kuna fajir na adui. Ngari wanao na mdumu hii. Alafunga mdumu tiyo mdumu hii huo. Ya uwa wandu hafa, ya funga wandu, ya lapiza wandu, ya tonwazi. Nika ushe mimi mtodo ni lapiza. Mtodo ni lapiza bure mimi mtodo wakanga nyi dunia ni ranti. Gaya mabao kweli nganyi masensera rumu mbana inu. Tamba na fanya jau tamba mfanya tamba ewe ufanya kwa mimi kama mtomali mimi kama mtomvunga mla wakati ewe ngo toi duwe ata mla pizza ina Marseille ina Paris ina Lyon ina yu uzitoa ndo organize zote kwa hao au ndo wafungwa pia walete wao ni bwana yenu au ndo walete wao ni bwana yenu hizo rafanya Wangalaru mesiklon kaneti izura fanya. Angalaru mekorona izura fanya. Alafungo tutuka ubakiba asisha uro dotodori lapiza. Aruwa ungo asiro piblikin garzinao.
yali yobona uhero ha uheni ya ho boilonzi duku tuona iketu kana ringa rizina republiki chaku tuone misada ya tolo bala o wasino republiki omwe kwa jawu abantu hafa kwa jawu abantu jafa ina kwa jawu yode wandu kwa jahiba de million et de million on wasino republiki e kayo ne bano go rifanya obara kamtuona diskuru kamtuona misada kamtuona kangari wanao na ufujari ona nyaso ulwa wafu o ndeze voti wabo ha shai baro mtungo hamba Rwanda lo republiki wa zinao yone bano go miona republiki basi comme tu chez discours comme tu chez don comme tu ichia et masikitifu comme tu ona mitango comme tu ona misada rifanya ozonti pia izo comme tu ziona shanga mtungo uona basi ukana Rwanda lo republiki ngwa ndao haruma to arabu yode miyo ya hanyubo ilo midu emdanti beluna kikina usufa jihad na Muhammad Ramadhani na Kamaliso efu na Minuso efu na kiki ha na zali na habari wa wandu hafa wa zinao na makri na uhibia wandu na dhulumu wandu rofiro wandu mkau wanga mchukuri la pizza basi alafu wa mazuki kabanyi wanadamu o walu hule watambi hao nguwa shukuri yao nguwa himidao mnyezi mguizi walifanyao nguwa jibi wao wananyasi nguwa mpirizo pia wafu mpirizo na watu wandu wa wandu watu wandu wa fira wandu watu wandu wa hibia wandu watu wandu watu wandu wa luna tobiambi shangu watu wama garantu daula haki baba ni inti hakeza nguwa zijiri yo zinu basi Haina mdu ya tunda ruma mungilo la seri sengu tutolo hasi ni wikatida si. Mdu wa malaba ga mtu kubujifiti no mijini no miraya ni no malaho ni basi. Mjika ushia mjine de madinyo tipi. Jalla jalal. Nas'alu Allah al-Azim fi hadhihi sa'ati al-ijaba dhanban illa farta. Wala hamman illa farajta. Wala maridan illa shafita. Wala mayitan illa rahita. Allahumma ajjil hilaku hadha dhani. Allah akbar, Allah akbar, jalla jalal. Nizim buna ja'aliye ike. Inde juma ya mwisho ya hele fujari la zalili mekambwa benzi. Nyezi mungu, huamba kuna utirahise mrujo hume. Allahumma innaka amartana bidduai wa alzamta nafsaka bil ijaba. Fala taruddana khaibina wa anta alqailu udu'una istajib lakum. Wa kulta aidan wa idha saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu. Allahumma ahliku hadha dhalimu alqatilu safah. Uthmani Ghazali wa mamma. Allahumma shattit shamlahum. اللهم دمرهم دبر أمورنا ودمرهم دبر أمورنا ودمرهم دبر أمورنا ودمرهم اللهم كن لنا ولا تكن عليهم اللهم انصر المظلومين في جزر القمر وفي كل مكان اللهم انصر المظلومين في جزر القمر اللهم فرحنا بموت هذا القاتل السفاح اللهم فرحنا بهلاك هؤلاء المجرمون اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا الله نزمنا روني سيمو جوزاني بيشانسي هاي أو سوني ميما فجاري وان نزمنا ريني كوان رجورا نزم ياري تولي وانا فيكي ويدي مكاتليان نزمنا ريني كوان رجو سيكيني يوا كوموري وجو ونها يا رمو كوموري نزمنا رجالي كيند جوما يا ميسو يا هيلي فجاري لينو نوان روي كيان غوغا ميزاويتي هاتو كم غوبينت نغونا توي وان روالو هارو مزي بيريزو ها ظلوما نزمنا و توي hau nono na salama haharaka. Mnezi muna jandi, hei ni wandizo nti hatu kheri mguna rereyei. Hei ni wandizo shari ni wanafike kekatu. Mnezi muna na waregeze show ya watowe. Mnezi muna jandi, hei na mdufa ni wanafike harumi mwana inu. Mnezi muna jandi ya tike na muwa ya oneda ula ya haki ho huja. Ya tuja haja hati ya zitambu. Kamuwa bende. Mnezi muna ujuo. Shaminga mina konfiansi ya ukana. Mengo ni mesiko tungeza duwa ikubali wale konfiansi. Awe ngenga amina confiance absolue ya ukana mnyezi mungu ujoni jibu shangu juo wakati. Yede ya unu wakati ya kaurenga mbaraka ya kana jeshi la hawani, jeshi la bonti, jeshi la barini na majasusi shiwi na mali. Yede ya unu wakati ya kaurenga Zainuddin al-Abidin tuinezi bwa ya mbangu utawende ya kentila ya Arabi Saudi. Banga bufikiri mojo kaya utawende hiyo tena. Mnyezi mungu de ya una wakati ya kawangamiza Ali Abdallah Swalihi. Yede ya ono ya katakanga miza Kadhafi. Yede ya ono katakanga miza ema wanuoti pia. Nyezi mguna rijalie rifurahi homa angamiyo haraka wahi madhwalimu wano ika mguwa benzi. Mguna towe ulaba ulono wanazi jana wakomori waso ujua uwa sikiniyo. Waso ujua uwa engo waduelewa. Nyezi mguna jalie. Haina utujua uka hazaya. Mguna mdrenge babo yeti mdoka kena muo ya one. Haina utujua uka emzate mguna mtowe. Mzate ujuenda hime ya dozina daene e uo wanahahe woti mzate. E mbaba ujuenda hime ya dozina na utiha daene ya uo wanahahe woti mbaba.
haina jeshi utopula ende ya Mwenyezi Mungu na jali yati wasule mndu mshahe no mzaya e utopula ende ya uwe mdubu ule Mwenyezi Mungu na wakali wakau kwene magari wayabali yao wafio omonti yani wati waswili e kabwa tukwanta wali wadhulumu wandubure e Mwenyezi Mungu wakuna zi ushindao wako mori wadhulumishi hao hawidi wahibi wao ngwa ulo wao ngwa fungwa wezi hakisa hao Mwenyezi Mungu sikini yo wako mori bawa alati wandu wa ushinda wastahamili na fujari hamada linu na unafiki hamada wanu. Mwenyezi Mungu natu unafiki ulono wanadamu wa komori. Mwenyezi Mungu najali wake wandu wa kweli. Mungu naruneseza haki ya risaidia rizilunge ya runeseza shari ya risaidia rizitawo. Mwenyezi Mungu narijali eke kartuwa mbeza kweli ya jali eridaze. Wakati rijo uoneza kweli ya rinike kuraji ya uzamba. Wakati rijo uona zembi ya rinike kuraji ya hamba zinumbi. Sharitike wanafiki wa udosaidia tuwa biambi na ureme ya koti mafujare kamwa benzi. Henu uranzizo khairi mbuna mnike ya rere. Allahumma inna nasaluka alkhaira kulla. Ajilahu wa ajilahu. Ma'alimna minhu wa ma'alam na'alam. Wa na'udu bika min sharri kulli. Ajilahu wa ajilahu. Ma'alimna minhu wa ma'alam na'alam. Allahumma inna nasaluka alkhaira masalaka bihi nabiyuka abiduka wa habibuka Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa na'udhu bika min sharri ma sta'adaka bihi nabiyyuka habibuka Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma hidina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Allahumma ansurna wa la tansur 'alayna inna du'afun laka qad lajina. المستعان السامع المجيب المستعان السامع المجيب المستعان السامع